Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji wangu. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambaye ametuwezesha, ametuonekania, akaendelea kutushindania. Ninashukuru Mungu kwa wewe amekuweka salama, na hata nami Mungu amezidi kuwa mwema kwangu, na neema yake ingali yanitosha. Siku ya leo ningetaka tujifunze somo moja ambalo nataka kukuambia kwamba Mungu uja kwa wakati unaofaa. Jesus is still on time. He comes on time. Na kabla tutusome, ningetaka tuombe ili tukaweze kuanza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Ninaliita jina lako na kulitukuza. Asante jemedari wa jemedari. Asante Mungu wetu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu umetuwezesha tukaweza kuiona. Jehova Mungu wa Israeli, twajiachilia kwako tukijua kwamba bila wewe hakuna jambo tunaweza fanya. Bila wewe Mungu hakuna jambo tunaweza fikia. Niposa Mungu tunaomba ukaendelee kuwa pamoja nasi. Mungu wetu na baba yangu, uendelee kutuongoza tunaposikiza neno lako Jehova. Roho wako Mtakatifu mazidi kutuongoza. Ninaliita jina lako siku ya leo. Bwana ukatulinde, ukatuongoze. Neema yako Bwana ikaendelee kutuongoza. Uwepo wako Mungu uwe pamoja nasi. Damu ya Kristo itutakazae, itulinde, tuongoze. Ninaliita jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Msikilizaji wangu, ningetaka tuangalie hadithi ambayo sote tunaijua katika Biblia. Lakini ninataka kukuletea theme ambayo inasema He is still on time. Oh, God is still on time. Ningetaka tuangalie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 11. Na ningetaka tuangalie mstari mmoja ambao unatuelekeza katika ile theme ambayo tujifunza siku ya leo. John chapter 11 verse 21 inasema hivi: Lord, mother said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. Bwana, kama ungekuja ama ungekuwa hapa, ndugu yangu angekufa. Mother ni ndugu yake Lazaro, na pia ni ndugu yake Maritha ama Mary, ama kwa lugha ambayo tunaelewa sana, Martha, Mary na Lazaro, hao ni mandugu. Na Yesu aliwapenda sana. Ukisoma hicho kitabu chapter 11 yote katika kitabu cha Yohana, utaona vile ambavyo imesimuliwa. Tunaona ya kwamba, ukiangalia mstari wa kwanza, tunaambia ya kwamba Lazaro alikuwa mgonjwa. Na alikuwa kutoka katika mji wa Bethany, ambapo Mary na Martha walikuwa naishi, ambao walikuwa dada zake. Na Lazaro alikuwa amelala akiwa mgonjwa, na tunaambiwa ya kwamba Mary ni yule mwanamke ambaye alimwagia Yesu mafuta, akampaka mafuta akinia na akampanguza na nywele yake. Kwa hivyo Yesu aliweza kuwa mmoja wa karibu na hii familia ya kina Lazaro, Mary na Martha. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo Lazaro amekuwa mgonjwa, Martha alienda kumtafuta Yesu ili akuje aweze kumtendea wema ama amponye huyu ambaye ni mgonjwa. Na tunaambiwa ya kwamba Martha alirudi. Wakaenda kungojea ili waone kama Yesu atafika. Na ukisoma mstari wa 4 utaona ya kwamba Yesu anafichulia wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba Lazaro atakufa. Na kifo chake kitaweza kufanyika ili Yesu ama mwana wa Mungu aweze kutukuzwa. Kwa hivyo kifo cha Lazaro kilikuwa on purpose, ya kwamba ilikuwa ni lengo ili katika mji wa Bethania
Yesu aweze kutukuzwa na watu waelewe kuona kazi zake. Kwa hivyo kina Martha na wako pale wanakaa wakiomboleza wakingoja Yesu aje. Yesu mission yake ilikuwa tofauti, ya kwamba kupitia kifo cha Lazaro basi mwana wa Mungu ataweza kutukuzwa. Na baadaye tunaambiwa ya kwamba Yesu alikalia kwa siku zingine mbili, na mwisho wa mambo Lazaro akafa. Na wakamzika kama itikadi zao za Waibrania vile zinavyosema, ya kwamba mtu akifa anazikwa mara hiyo hiyo. Na Lazaro alienda akazikwa na akakaa kwa kaburi siku nne. Ndio Yesu sasa anajitokeza, anakuja. Na anapokuwa akija, tunaambiwa ya kwamba Martha ndio anakutana na yeye, anaenda anamuuliza ya kwamba Yesu ungekuwa hapa mapema, basi ndugu yetu Lazaro angekufa. Lakini Yesu anamtia moyo, anamwambia your brother will rise again. Lakini ukiangalia unaona Martha anadhania ni ufufuo wa pale mwisho wa dunia. Anaamini ya kwamba kuna resurrection in the last days. Siku za mwisho kutakuwa na ufufuko. Hiyo tu ndio tumaini alikuwa anajua tu Lazaro litafanyika. Lakini hakuwa anaamini ya kwamba kwa sasa Lazaro anaweza fufuka. Ndugu yangu msikilizaji, kuna jambo ninataka kukumwambia siku ya leo. Inaweza onekana ya kwamba Mungu amechelewa. Ukavutwa kazi labda. Ulikuwa unangojea Mungu asimame ili usivutwe kazi. Nyumba yako imeporomoka. Watoto wako wamekukataa, mke wako amekukataa, bwana wako amekukataa. Na labda mambo ambayo imefanya nyumba yako ipromoke ni mambo ya uongo na kusingiziwa. Na kwa sababu unangoja Mungu ajidhihirishe, inakaa ni kama amechelewa na nyumba ikaporomoka. Wenda labda ulikuwa mgonjwa. Ulitarajia uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa haraka, lakini haukufika. Mungu acherewi, ukuja kwa wakati wake. Saa ingine huwa anaachilia haya mambo yaweze kutendeka, ili mimi na wewe, Mungu aweze kujitukuza katika maisha yetu. Kwa hivyo, kulingana na mawazo ya Martha ni kwamba Yesu amecherewa. Lakini siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba, Mungu ukuja kwa wakati unaofaa. He is still on time. Mungu alijua wakati huu utafanyika. Yale tunayopitia kwa sasa, ili janga ambalo tunalolipitia mpaka watu wamesimamisha makazi zao, wengine kazi zimekwisha, wengine biashara zimekufa, God aliona, Mungu aliona. He saw it coming. Jesus saw the death of Lazarus. He saw the death of Lazarus coming. And why did he allow it? So that through the death of Lazarus, he will be glorified. So Mungu aliona ili janga linakuja. Na kupitia ili janga, kwa hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu atajitukuza. Kwa hivyo usione ya kwamba Mungu alichelewa ili uweze kuweka lawama kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sasa kazi zimepotea na hakuna mapato, sasa unaanza kusema Mungu kweli. Wakati tulikuwa tunaingia 2020, tulikuwa na matarajio makubwa. Tulikuwa na mambo makubwa. Wengine walikuwa wameweka mambo makubwa. Nakumbuka hata katika kanisa letu, tulikuwa tunasema ya kwamba it is the year of limitlessness. Mwaka ambao hauna mipaka. Utaenda mahali ambapo unaweza kuona. Lakini sasa kuna mipaka tumewekewa. Tulikuwa tunaona mwaka ambao utaona mbali. Na umbali ambao Mungu utaweza kuona ndio Mungu atakupatia. That is what I call limitless. That God is going to give you that. But now it is limited. And now start complaining. Lord, if you are here, are enough, COVID-19 could not have come. COVID-19 came. And God saw it coming. So what I'm trying to say is this. You should have hope. You should be patient with God.
Yes, he saw it coming and he allowed it. So that in the end of the story, the Lord would be glorified. The Lord would be glorified. Kwa hivyo siku ya leo, uenda tunaona ya kwamba tumefika mwisho. Kuna mtu ambaye labda ameona amefika mwisho kabisa. To a point of no return, I'm telling you, even that point of no return, God is going to glorify himself through your life. Lazaro alikufa, wakaenda na hata wakamzika. Biashara zitakufa, na zinaendelea kukufa, na tunazizika. Kazi zimekufa, hizo tumezika. Lakini Mungu anakuja. Na hata kama zitakuwa zimeekelewa mawe mazito, kwa sababu Lazaro alizikwa katika tumbo, na ikawekwa jiwe ambalo lilikuwa mzito ili mtu yeyote asiweze kulisukuma aweze kumuondoa pale ama mnyama aweze kuingia pale, huenda kazi yako iliweza kukufa na ikazikwa katika kaburi la Saau na likawekwa jiwe. Huenda biashara yako ilikufa, huenda nyumba yako ilikufa, huenda ile calling yako ilikufa, na ukaona Mungu amechelewa na hiyo story ukamalizana naye. I want to tell you today that God is coming to revive it. He is still on time. Na atakapofika, ni lazima umtumainie Mwenyezi Mungu na uungoje uone vile atakavyofanya. Angalia imani ambayo Martha alikuwa naye. He still had hope in Jesus. Hata kama hakuwa naamini ya kwamba Lazaro anaweza kufuka kwa wakati huo, aliamini ya kwamba atafufuka siku za mwisho. Hata sasa Lazaro amefufuka. Lazaro aliyekufa ndani yako anaenda kufufuka. Anaenda kufufuliwa na Kristo. Kwa hivyo, it is matter of time. You should have hope. Kwa sababu Mungu ananena na sisi. Katika kitabu cha Isaya 26. Isaya 26. Isaya 26 mstari wa 19 inasema hivi: But your dead will live, their bodies will rise. Who you dwell in the dust, wake up and shout for joy. Your dew is like a dew of the morning, the earth will give birth to our dead. Huyo ni Isaia ambaye amepewa maneno na Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wamefinyirika sana. Walikuwa wameteswa. Tumaini lao lilikuwa limekufa, kwa maana walikuwa wamechukuliwa mateka na nchi zingine. Nchi yao ilikuwa imekuwa jangwa. Mashamba yameharibika. Miji imeharibika. Watu wametawanyika. So there was no hope. That nation was equivalent to be dead. It was like, is dead. Lakini siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba, Mwenyezi Mungu, aliyenena na wana wa Israeli kuambia, wale walio kufa ndani yenu watafufuka. Miili yao itafufuka. Siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba, kilichokufa ndani yako, hiyo talanta iliyo kufa, hiyo kazi iliyo kufa inenda kufufuka. Na asubuhi yako itakuwa umeona wakati asubuhi, especially wakati wa mzimu wa mvua, wakati ambapo kuna ule umande dew in the morning, hiyo dew is a hope. Utakuwa unaona mambo mapya yakifanyika. Ukiamuka asubuhi unaona kila kitu there is hope. So you should trust in the Lord, kwa sababu kilichokufa ndani yako kitaweza kufufuka. You dwell in the dust. Uko chini pale. Uko chini kabisa. Umedharauliwa. Your time has come. You rise again and walk on your feet. So let us trust in the Lord, because he is the God of all times. Kulingana na mwanadamu, atakuwa amechelewa. Lakini nataka kukuambia kwamba Mungu hajachelewa. Anakuja kwa wakati unaofaa. Abrahamu, kulingana kitabu cha Romans, he was good as dead. But
faith in him never died. Bibi yake, uzazi wake, ilikuwa ni kama imekufa. Umpu yake ni kama ilikuwa imekufa. Sababu ingepata mtoto. But that did not prevent them from trusting in God. They continued to trust in God till when God came. And God came on time. So, hakuna mtu ambaye amewahi chelewa. Kila mtu akona wakati wake wa kubarikiwa. Kuna yule atabarikiwa asubuhi, kuna atabarikiwa mchana, kuna atabarikiwa jioni, kuna mwingine atabarikiwa usiku wa manane. And still God is on time. So let us trust in God because he is still on time. He is still on time. He is still on time. Thank you Lord, I worship you. Ninakuabudu Mungu kwa sababu ya neno la siku ya leo. Umekuwa mwema kwetu. Umetuongoza Jehova. Wao unatuambia kwamba unakuja kwa wakati unaofaa. Martha waliona ni kama umechelewa. Kuna wengi wanaona ni kama umechelewa Mungu. Lakini siku ya leo Bwana, unaweza kuwapa matumaini ya kwamba haujachelewa. Unakuja kwa wakati wako ili uweze kujitukuza. Ninaomba Bwana, hawa wasikilizaji wangu, ukawape matumaini yaliyo juu ili siku zote wakutumainie. Ninakushukuru na kukuabudu ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Asante sana msikilizaji wangu. Naitwa Patrick Mwenda na hudumu na kanisa la AIPC Isiolo. Tuendelee kumtumainia Mungu, endelea kuwa na matumaini nyakati zote. Kuwa na wakati mwema na neno litaendelea.